Yani mimi ndo nimechelewa kuamka ama saa hii saa ngapi? Hii weather. Lakini unasongo fulani ilikuwa nile kwa studio ni tu. Wasanii wako wanaumoka tu huku nje juu ya kuimba. Hebu kata nijaribu kukumbuka na iza ikumbuka. Hii songo ni ya wasema dando. Ra. Maze huko kila mtu ni muko. Ukicheki watoi wamepara. Razigini zao ni kama zile za chu. Ra. Kuna misali nimesahau kwe. Utashindana tu kuimba imba na watu wanatafuta pesa. Wanafikiria vile wanalisha mabibi. Kwa kazi yako ni kuimba imba. Kwa inabo shida yako inakuanga nini? Bale tu ya kuamuka. Bale tu ya kuamuka kuzema kwa tati babe good morning. How did you sleep? Unamukana makelele. Ni kusalamia good morning na hata uwezi tafuta chenye nakula. Hata ningejua singeoleka hapa kwenyu. Hata ungejua aje sasa niende niibe kama hakuna pesa nitafanya. Wewe usifikirie hata tu vile unaweza tafuta pesa ulete mnikule pia mimi nifurahie kama wanawake wengine huko nje. Ama shida yako nini? Mimi sina pesa, sina kazi. Umeona tu kampuni ilikuwa inafanya hapo. Una kazi aje? Watu wanatafuta huko mijengo, wanajenga, wanakuja wanalisha mabibi na wewe. Kazi yako ni kuimba imba, utaimba mpaka lini? Kuna songo acha nikwambie. Unako vile nimevaa. Onako vile nimevaa na wanawake huko nje, hata ukienda kwa kinohundo pale wanawake wamevaa vizuri. Nikipita wananicheka na wewe kuimba imba tu hapa ndo kazi yako. Mke wangu, vidole kwa zitoshani. Wacha kupenda maisha nyisi yako. Hakuna hiyo kitu. Hakuna. No, hiyo hapana. Sasa niende niibe sasa. Tafuta pesa mimi nikule ama niende. Uende, wewe unaenda wapi? Sinaenda kwetu, ulinitoa wapi? Ulinitoa wapi? Mimi sina pesa. Mimi sina. Wewe unaanza tu asubuhi wewe. Hapana. Wewe tafuta mimi nikule. Mimi ndo nitakondana na wengine wananona. Kwa hivi ile jamaa shida yako nini? Nini mnaanza tu pesa? Mnaanza tu visirani. Visirani nini? Visirani nini? Unajua vile watoto wanasoma wewe? Nashughulika kutoa wimbo mpenyi mnakuja tu sijui nini. Hatuna shughulika wimbo unaimbianga mimi. Dandora ni mimi. Ati waze wa dandora. Na hata ujui kulisha bibi waze wa dandora wewe ndo mzee pia wewe. Wewe unafuata uko kwa makosa hata sio kwa wazee. Nini ndio amtaki kusupport talent za bwana zenu? Talent ndo kwambia na hii ni talent gani? Hii ni talent. Waacha hata umeshaniharibia mungu. Hebu rudi hapo. Rudi utafute vile tutakula. Mumke wangu nitaenda kukopa pesa, nitaenda kuiba unishike. Hakuna. Rudi hapo utafute vile tu. Vile nakula leo. Unataka kupoteza bwana wangu uko mapema hivi ndio. Bwana wangu nini? Njenjive? Niende niibe si ndio? Sawa. Usirudi hapa kama umeiba. Sitarudi. Usirudi hapa. Sina pesa. Niko na pesa kama ndio. Watoto wamefukuzwa hata mpazi. Nini unaongelesha nini? Habari? Usaiona bwana wangu kwa barabara vile unatembea huko kulewa hivi. Bwana gani mnaniongea? Wewe nakuuliza. Bwana ni. Hao ni mchinga pita. Mimi ni kwenda kabisa. Ni kudera kwa huko. Kwenda. Hata alikuwa ni dana tu mimi ndio naona pesa. Ndio kuona via si kila mtu. Habari zenu. Usaiona bwana wangu. Bwanangu? Bwanangu. Ndio nafaa kwenda naye. Niona uliza niomba bwanangu. Mzee mwanangu kimoni nyumbani. Anako tuko na. Bwana uliza alafu nimekimbia hapa. Nikuja hapa kumpea bwanangu. Na bwana. Nimesema story yangu hiyo. Bwana hata kama mimi nimesikia watu majirani wanalalamika kama unajua uko kitu kizuri. Bwana jana nilipoweka nilikuja kwangu bwana. Ndio hiyo ndio nani? Simujui. Jana bidiaga ilikuja kwangu bwana anaendea tu hata anaongea. Ama ule mbabara vanga malonyu bagi hivi alafu kote nyari sijui aliomba kwa matanga ama alichukua kwa matanga. Ule mwenye anakuja kuomba unga huyo. Karibu kama kwa dakika yake ni kwa ukimu. Aiye na tu jamaa na kwanza na ukimu. Bana hata pia mimi nilipewa sawasa ama hata pia wangu atapotelea huko. Ah, wazito. Vipi bro? Vipi Gorio? Niko poa bwana. Niko poa kabisa. Naweza kama. Wewe. Naomba ruhusa. Lazima bwana hapa si kwetu. Rada gani huko bwana? Yes. Sio lema habari ya bwana. Vipi hapa tumeweka baada ya ponda kuna. Vipi bwana? Najua shughuli hapa na pale. Shughuli hapa na pale. Wewe kipike hivi tunajua muomoka ama rada vipi? Kwani mimi nakaa? Kwani uko nakaa kusema tu wewe? Ni pesa. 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 Ni pesa.
Asa bwana bro, mimi niko na shida. Shida gani tena? Niko na shida kabisa. Sijui kama unaweza nisaidia bwana. Unaweza. Unaweza nisaidia kweli? Mambo kwanza kusema. Sasa bwana mimi niko na shida moja peke yake. Dada yangu. Sijui kama unamjua. Ule mweupe ule. Si ndio huyo huyo mtu mmoja huyo. Amefanya. Wewe unamjua kweli? Namtambua. Mweupe ipi alafu amenonanga hivi kiasi. Ya rembo. Ya mrefu huyo. Sio huyo bwana ndio huyo. Sasa bwana mimi nikujita. Ndio basi. Unanisaidia kweli? Amezaa leo. Hajazaa pale. Amepotea bwana, amepotea. Amepotea. Simone sikia kabama bwana. Amenyongwa. Ama kwa shaka hono. Alipotea siku ngapi sasa? Unajua shida yangu, shida ni moja peke yake. Mimi sikwange nyumbani. Abroad wa Kongo. Mimi hata mnasumbu Canada. Yo sister hapo si ndio uja mama mwenye amerentishanga hapa juzi hapa nyumba. Nilimuona siku moja kama anatembea naye. Ulimuona? Eh, uja mama huyu mwenye anapanga ndio mkamba kija kuombwa. Jamaa gani huyu mbizi? Mbizi yule alitoka kwa matanga. Jamaa gani mimi usimjui hata. Lu. Ndio. Luhi homo ikutu nungu ya pasai. Luhi homo ikutu nungu ya pasai. Uyo. Hapana nisitangu. Unamujua? Aki leo na wamu. Namujua vizuri. Na wamu kwa kasi. Na wamu. Na ushaji mwanako nae kando na wapu. Ushaji mwanako nae. Mimi si mujua. Bwana mimi swali yangu ni. Ningependa sana kujua penye anaka. Sijui kama namzidia. Kujua sio shida. Mimi hata naweza peleka hadi huko. Unajua? Eh, najua. Hadi naweza enda sahi. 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 Unipeleke bana. Kwani wewe ni kitu gani hiyo? Unipeleke. Lakini mkimpata, uja mate wachekoshe. Hata nijua bana, ameomoka bana. Tumemtegea bana. Bwana, hata nijua. Acha bila. Anijua. Acha bila. Wewe bwana, waangalie kitu gani huko. Hata nijua. Mpeleke bana. Acha mpeleka mpitisha. Uone shida gani huko huko. Ana mali. Hata nijua. Hapana, nijua bwana. Bwana mtu ndio ndio kwa demanda. Baada ni aje? Eh, na mambo. Maisha inakupeleka aje? Kwa maana ndio kwa telefoni. Naona siku hizi uko fiti. Na huyu gundu ule bibi aluhi ho. Eh, undi wewe, ndio huyu. Bana wewe. Huyu ni rafiki yangu. Na bana hapa kwa tu nyumbani? Ai hapana, nitoka tu hata simu. Hebu nikwambie. Bana hapa kuna bibi mwingine mahali. What? Ati nini? Bana hapa kuna bibi mwingine mahali. Ndio maana alihepa nyumbani 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks hajaionekana. Hata naweza kupeleka tu. Naweza nipeleka. Sasa hii my sister. Tena dada huyu. Hivyo tu. Hebu tuendeni. Twende. Naenda tu saa hii. Kwa hivyo leo. Sawa. Mimi nikuzungumza mtu hapa najua. Sasa acha chini kwa mimi ningia. Mimi kukuleta hapa kuishi na wewe kwa rent. Bibi yangu ni mjinga. Bibi yangu hivi. Bibi yangu mimi nisumbua kila siku juu anataka kufanya chama, juu anataka kufanya nini. Niliona kwa dalili nikuje nikaa hapa na wewe. Una una vile aje? Mimi niko sawa. Uko sawa? Eh? Eh, unijikata hapo kama ofa begi. Sawa? Sasa mimi nimesema unapenda kula nini? Mimi nitakwenda kitu nitakufanyia. Unapenda kula nini? Kitu yenyewe unapenda tu kula sana. Yoyote tu taweza. Yoyote. Sasa mimi niko na pesa, eh? Kuna chips? Hii haina shida. Kuna chips haina shida. Kila kitu, sawa? Eh? Yenyewe unataka? Hata ikwe juu, hata ikwe nini, inaitwanga aje? Chips sukuma wiki, eh? Unakutanga boga. Eh, mbona? Ukulangi? Eh, uzuri usiyo. Eh. Eh, fanya pika. No. Eh? Ah, niko ward. Wewe unajua tumekula nini? Wewe tumekula nini unajua nini? Wewe kuja nini? Acha tudile nini? Eh, nani? Eh, uzuri. Wewe nani? Eh. Eh, nani? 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 Eh